Kabumbu ndio mchezo unaowapa raha zaidi mamilioni kote ulimwenguni. Ni onyesho lingine la kufurahisha kuliko kushuhudia bao lililofungwa kiustadi. Tenga za mauti. Ngema saiba. Tuta lilokoswa kigeuni. Pasi za uhakika. Makocha wakizomeana hadharani. Na mwisho wa siku washindi wakitozwa nyota tano. Yote hayo ni katika kipindi babu kubwa cha kikao cha soka chini ya manahodha wa Tabika, watakaokuacha na changuzi zitakazokusababishia kuishiwa na pombe kuanzia kikao cha soka. FKF walipoambia KPL wanataka league team 18. Naona dhani hiyo ndio shida kweli. Mimi naona shida ni pesa. Eh, ndio tunaendelea hapo. KPL wakasema wana budget ya team 18. FKF ikasema ita facilitate hizi team mbili zifike 18. KPL wakaona hapana, hao wakajitoa. Na pia walikuwa na wasiwasi vile Rangers na Shabana zilipanda. Bado walikuwa wanataka kuelezewa. FKF kaambia majukumu ya kupandisha ligi na kushukisha wageni yao. Na ni kweli ya Only Federation. KPL iko chini ya FKF. Na FKF walikuwa wanafili kwamba Kenya Premier League inafili. Iyo pia ni kama Federation kiviyaki. Lakini pia njimu na sawo. Misiona tu chene tu Gor Mahia ama Federation. Hata FC na shida. Na siki FC timu ni tatu. Huko ndio kuna shida. Huko sawo. Hawa wanatenda madrama. Kuna timu moja inacheza Kawangware. Inacheza Bungoma. FC iko na machama na wawili. Ndio FC iko sangi drama. Kila sisi. Na nini shida? Problem wa nini? Sasa hata TM wamemtoa ama tena tumeendaje because wao wote waliaula wale TM. Sasa ndio anaegemea upande wao. Walipewa kitu. Ndio maana. Sasa kama mtu wa kitu anamtembeza je kwa kitu na yeye hajatoka. Alipewa kitu na adui. Kwa unakula lakini bado hapo FC. Hadi adui. Yeye alipewa pesa timu ya Ndegele Bungoma. Yeye Ndegele ndo kama. Arocho niambia kondaa kutoka katika kamusi ya wachezaji SD kama unapata mtu eh tulikuweza kuona Johnson Muti ilikuwa interview moja kwa sana. Johnson Muti, Johnson Muti mtu ambaye amecheza boli ya Kenya katika FC katika boli na hivi ni kucheza FC nikatoka nikaenda nikacheza timu ya taifa. Kuja nikachukuliwa timu ya taifa. Nicheza timu ya taifa, kutoka hapo nikaenda kwa Warabuni. Warabuni nilicheza huko season 2. Huko hiyo 94, 95 nilikuwa huko Warabuni. Shida ile kubwa tu wanayo hapa Kenya. Fred, au makochi wetu wengi hata national team. Sisi uangalia tu zile timu za Nairobi. Hatuendi kule ndani mashinani kutafuta talent. Na ukweli kuangalia kuna talent huko ndani mingi sana. But huwa mwishowe unakuja wana West. Inaisha hivyo, mtu anacheza mpira kidogo, hakuna mtu amemuidentify, inapotea hivyo. Saa hizi mpira ni biashara. Nimekuambia hivyo kwa nini? Si nimekuambia sisi tukicheza tulikuwa nalipwa 150 camp. Hiyo na national team. Ukitoka nje ya country unalipwa 300. Na tulikuwa timu ngapi?
24 na hiyo time akuku hata na sponsor. But saizi kuna sponsor, kuna vitu mingi sana. Unajua maybe ile timu tunafungia nje kuna mchezaji mzuri sana, maybe kama utawapo ndio utapata, maybe unafungia JJ nje, unafungia mtu kama Bobogola nje. Ninashukuru sana kwa kuja kunitembelea kamusi ya wachezaji. Na ukweli vitu kama hizo zikukua bwana. Hizi vitu kama kamusi ya wachezaji, siku hizi vitu kama hizi ndio zinafanya hata mpira wetu inapanda. Mtu anaonekana kwa TV. Bwana sisi hatukua na TV ile time wetu tukicheza. Kulikuwa na black and white. Ukweli? Sukuti. Unajua wengi hawamjui Sukuti alifanya vitu mingi. Ni baadhi ya Wakenya ambao wamecheza Africa Cup mara mbili, amecheza Gor, amecheza FC. Ni vitu ambazo watu wengi hawajui. Ni mmoja ambaye ameng'ang'ana sana za ball mpaka akiwa mzee, amegroom watu wengi, afanya kitu poa, unaweza mlinganishana kama gigs hivi. Sababu amecheza mpaka siku ile mguzi likataa. Kweli. Mpaka dakika ya mwisho. Changamana pia. Sikuona but hata mimi nimefurahia na nimefurahi. Mimi tujaona tu kama huyo. Na mimi pia nilikuwa raundi zangu. Nikapiga lap nikutana na jamaa anaitwa Tot. Waziwani. Waziwani. Alikuwa na historia yake pale kitambo. Ni historia pengine ikikuwa poa, lakini sasa ile job anapiga ni job moja ajabu. Akona watu wia, akona academy ambayo anajaribu kuonesha watoto vitu positive through ball. Na hii ndio ile kazi sahihi anafanya. Sasa sitaka kijana yoyote afuate vile mimi nilikuwa. Juu mimi nilikosa mtu, nilikosa mwelekeo, nilikosa mtu wa kuniambia Tot, hii ni mbaya, hii ni mzuri. Ndio nikaingilia mambo mingi, mambo ya uwizi, mambo ya rapping, mambo ya kwenda club. Wakati kwa nilichukuliwa kucheza Premier League, nilichukuliwa siku kama Wednesday. Ikifika Sunday, nikapigwa Mob Justice Town. Kwa mkubali Yesu, nikaona sina pesa, sina nini, lakini nataka kugive back kwa community. Nikaona nikaanza na ball, ndavutia vijana kwa church. Tut, sasa samanika babangu mzazi nikiwa hapa kiwanja. Nienda alinitoa kwa street nikiuza chuma, nikiiba, mpaka akanikujanga kanikalisha chini. Mi kazi yangu ni kujaribu kufundisha watu mambo ya Mungu, at least. Mtoto akigrow na mambo ya Mungu, nafuate mambo ya Mungu, atagrow maisha tofauti. The pressure's on. Unajua mimi the last time nimeona Tot alikuwa mtu alikuwa mengi na mambo mengi, but nimefurahi kuna hiyo at least yeye ana inspire vijana kule mtaani na ana washow ndio life. This is very good. Unafanya job poa sana Tot. Kazi poa hiyo. Hata mimi amenifurahisha. Na hivyo ndio watu wanafaa kukua. Tuelekee majuu. Maana tume at least tumeona something positive about ball yetu ya Kenya. Leo mna game. Naona umevaa Arsenal. Una imani ama una amani? Kwa sababu niko na confidence. Leo ndio ile. Unaona kama mnaweza kufunga Manchester kivipi, mtapitia wapi? Katika FA. Kabla mjaleta vitazeni za FA. Kama tujue kwanza kuna games zingine zilichezwa FA. Ndio mjue mkipita mnaenda kukutana nani. Kweli? Pia sisi tuko FA. Sinaona wewe kama nani? Eh? Wewe na nani? Au kwa sababu unaongelea FA kwanza. Niko na timu inaitwa Stanford. Hapo mwanendo Stanford. Gani hiyo? Stanford iko. Mlicheza nani? Mlicheza na Reading. Kutoka sare ya bila. Alafu Liverpool mecheza nao kutoka bila na Blackburn Rovers. Sisi Blackburn Rovers. Hiyo game imenishtua. Hapo kwanza ni poa. Kwa kwani hiyo game imenishtua? Ukiangalia Liverpool game tatu za liga anashinda. Anakutana na Blackburn. Hiyo ilikuwa tu. Kwa game nyingine derby. Derby ilikuwa moto, Aston Villa wazana West Bromwich. Aston Villa ikampiga mbili mtungi. Ni kabla haijaisha mafano kwa uwanjani. Wameingia ndani ya uwanja? Washashinda FA Cup. Ni kama wameshinda. Ni kama wameshinda. Kwenda mpaka semis. Kufika semis for the first time in 5 years. Wembley. Wembley. So
naweza understand mafans wao hiyo excitement. Unajua si hatuna hiyo excitement. Si tuko na hiyo kikombe na yao. Ndio dogo kila siku. Si tuko na hiyo kikombe sasa. Tumetoka juzi. Sisi tuko nayo. Sisi Arsenal. Okay, sasa hivyo ndio iko. Leo tutakuwa na draw baada ya game ya Manchester United na Arsenal ndani ya Old Trafford. So, Old Trafford inakuwa gaje? Mechi 10. Bado Arsenal hajagusa. Nani Old Trafford? Akikuja ni kichapo. Anakuja tu. Eh? Yana amejua Arsenal. Mimi nilipose tu Arsenal. Niulize nani sema. I'm not going to be able to do it. Kwa mbona hivi? Ah. Motivation ni Liverpool ama ni Blackburn? Sasa uone ni kama tunaweza kupiga leo. Ni ngumu. Kwa nini? Permanent Manchester side. Permanent Saka. The only person that tusumbua ni Ospina, goalkeeper wenu. Matasaka hawezi anza. Matasaka. Ataanza? Mimi kwa maoni yangu ataanza. Leo unajua ule kwa sababu kijana wenu ameumia. Chambers. Na mimi nitakapomuona tu pere metisaka wanjani. Tasema next. Hata niangalie fumi hizi timu mbili kwanza kabla. Kwanza kuongea. Kuleteana za ovyo hapa. Naangalia game ya mwisho Manchester United na Newcastle walishinda tu moja bila. Hey. Mm, walikuwa mbele game kabisa. Digia ndiye alikuwa man of the match. Tulishinda zile za. Digia anakuanga kila siku. Si hiyo tu. Manchester squeeze. Kabla hapo walizana Sunderland, wakapiga Sunderland mbili mtungi. Wakazana Swansea iliwapiga 2-1. Preston North End ilikuwa walishinda 3-1 Manchester United. Manchester United walipiga Burnley 3-1. Hizo ni game ngapi? Tano za mwisho zile zimecheza. Ngoja mtu nusu faida. Hata niangalie head to head hizi timu mbili. Hapo sasa hapo. Bila zimekuwa na hata game 5. Nani anataka lazima uangalie. Nikiangalia kumbe. Usiende mbali. Ni watu 5. 5. Badarao Arusha. Game ya karibuni na mcheza Arsenal Manchester United. Manchester alishinda 2-1. Kabla hapo, alitoka sare ya bila. Arsenal hapo sijui nani alijaribu. Manchester United wakapiga Arsenal moja bila. Kabla hapo, Arsenal alitoka sare ya moja na Manchester United. Na Manchester United alikuwa shapiga Arsenal 2-1. Na ile ya 8 mbona sisikii ukisema ama hiyo ni? Sio niambia angalia 5. 5 sawa. Katika FA umesikia. Hiyo time. Kwa tunabonga hapa na FA. Hiyo ni FA. Na FA jana. Akiniambia vile wanaweza shinda hii game ama waezi shinda. FM mechezaje, hebu nikumbushe, uliniambia game hivi karibuni. After FA Cup Finals, we've met twice. Na imeendaje? After 2-5. Yeah. Sitaki kusema. Imeendaje? Kwa FA Cup. Hey. We lost 2-0. Fabio Edwin. Asante. 2-8, we lost 4-0. Asante. Na hiyo game kifungwa na Fabio na wanachezesha defender 7 Manchester. Asante. Wako na madharau sana. Kumbe mna rekodi. Sisi na tukicheza gigs anaanza 5. Kocha wetu aingie uwanjani. Arsenal ni wetu milele. Lakini hizo time Arsenal perform yake ilikuwa mbaya. Okay. Sasa hizi naona Arsenal wanaza bolo wanashinda poa. Manchester United wako lakini pia nao wanashinda. Ukiangalia ma system zile hizo timu mbili zimekuwa zikitumia ni 4-3-3 zote mbili. Nafikiri kwamba kuna pengine kutakuwa na change. Sisi tutakuwa matuna strikers wetu watatu. Midfield yetu tutakuwa wanne kama kawa alafu defense wako wanne. Na hapo ndo mara nyingine pia kocha wangu ananiudhi. Sio nne, 4-3-3 pole. Shida na huko kocha wangu na mimi nimekuwa nikimsuta. Van Gaal. Kuna wakati na nimekia ma defender watatu. Alafu hawa madefender watatu wote hawana kasi. Ndio maana tunafungwa wakati mwingine. Na mimi coach nimekuwa nikimwambia kama hawezi acheze vile Ferguson alipokuwa akicheza. Lakini kuniwekea madefender watatu na mechi ya Arsenal atatuumiza. Lakini kila coach anakuwa. System yenyewe itachenchiwa. Hapana. 4-3-3 ni ile ile. Hawa ni wanyonge, wanajua watakuja na hiyo 4-3-3 tutawachapa na hiyo hiyo. Sanchez. Walcott ataanza. Zidane Walcott ataanza hii game. Hii game inataka mtu anaweza defend. Chamberlain, Welbeck, Oxley. Welbeck can defend. Customer.
sikulipishi. Wakitulekea Welbeck. Na leo ndio Welbeck anafunga bao ya kwanza na Giroud Old Trafford against his own. Hakuna kufunga bao. Sasa mshabonga. Mshabonga sana. Na mafano huko nje. Acha tuangalie nao anaweza semaje. Juu nyinyi mshanilemea hata muelewane. Shabiki mmeteta siku mingi, leo nakupa fursa sunkuli, nipangie kikosi vile nitacheza leo na sisti. Kwanza kabisa leo singe kubali goalkeeper akue Sesini. Sesini alifungwa bao nane hapo hapa Old Trafford. Na leo ningeweka Osbina. Osbina amekuwa mchezaji mzuri ambaye hawezi fungwa hata kidogo kwa game zote ambazo zimechezwa za Arsenal. Nafungwa mbao moja, lakini Sesini anaona anatoboka kidogo. But pale mbele pia singewacha Giroud. Giroud ni mchezaji mzuri ambaye yeye ufunga kawaida Arsenal. Kila game yeye ufunga. So ukiniona ukileta Welbeck, na Welbeck form yake si mzuri ya jawai funga, kuna tatizo pale mbele kidogo. Lakini kwa hivyo tutashinda. Ukiambua okay, mpatie Wenger advice moja kwa game ya leo, unaweza mwambia nini na ndio mpate ushindi? Mambo ni moja, wapee moral wachezaji, waonyeshe kwamba hata hapo Old Trafford tunaweza shinda. Kama tunaweza enda Man City na tutoke na pointi tatu, kwa nini Manchester United tusitoke na pointi tatu? Unaona game ya leo mtamaliza vipi? Mtashinda, mtashindwa, itakuwaje? Ah, kwangu tutashinda. Tuko na matumaini ya kushinda na tutashinda. Swali la kizushi. Miaka mitatu ijayo kati ya Man United na Arsenal, unafikiri kwamba wataweza kuchukua hata kikombe cha English Premier? Hiyo swali ni rahisi sana. Hata hii mwaka tutashinda kikombe. Mangala kupa ruhusa upangie squad leo, utaipangaje? Kwanza kwenye goli pale nitamweka De Gea, alafu defense nitamweka Valencia, Smalling, Marcos Rojo na Luke Shaw. Kisha katikati nitamweka Ashley Young, Di Maria, Blind na Mata. Mbele na Makaruni na Falcao. Sasa hiyo mtawapiga ngapi kieka hivi? Hapa naona mabao manne. Naona mabao manne. Manne mtungi. Wangeka Valdez kwa goal, wangefunga, lakini pale ni De Gea, sioni kitu. Tuliza swali moja. Leo hii ungeambiwa mpatie advice Van Gaal, ungemwambiaje? Van Gaal, ungempatia advice moja. I find one tactic, I stick to it, na ita work out instead of changing. Unajua pia players have to adapt. Na when he keeps changing the tactics, ni hard players to like, wana keep, ni kama like wanapata coach mpya kila wakati. Ye, nashinda vipi, naona kirende, na bonge la mechi. Man U na Arsenal. Aha, no wonder wamevaa ma red kama tu wa Valentine hapa hivi. Timu yako gani leo? Mi, kwa hizo yote ile tashinda tu ni sawa. Bora, mi unajua mi ni mtu wa Brazil. Eh? Mimi ni mtu wa Brazil. Sasa timu itashinda leo, si wanakutana na Brazil next. Yeah, watachapa kuchapa. Hii ni FA. Ni mambo na England. Hizi timu mbili. Neymar pia kwa FA. Budo anachanganya. Wewe buku angalia ratiba vizuri. Lakini leo unajua kuna Arsenal na Manchester United. Arsenal si ile inayachapanga na hii nyingine hii. Iko na watu wengine ile kocha ni Ferguson. Arsenal. Hii Arsenal. Manchester United. Si ndio ya Ferguson. Ferguson aliretire buda. Mbona sijuzi alikuwa? Buda inaonekana utaendelea kuuza sambusa. Asante kwa muda wako. Okay, shukrani. Alafu nikuzia ngapi? Tukiachana na story ya EPL Wakaba. Yes. Nakujua sana kwa muda wako. Dako ya takabidi. Na kwanga nazo. Sasa, kule Ulaya, kuna couple moja ilipatana kwa Facebook page ya Lukas Podolski. Uyo dem, Podolski alipost comment. Iyo comment ilikuwa in Portuguese. Na uyo dem ni Portuguese, akafurahia sana. Ya zile makosa, Podolski alikuwa ameka. So aka make comment, alafu jamaa mwingine kutoka Ujerumani akaona hiyo picha ya Odem na aka note hiyo picha, aka like hiyo comment. Ile tu tunasemana kwa wimbo zingine hapa. Na sahi as we speak, we are only 3 months away from getting married. Ala, ndoa? Ndoa, imagine. Kini hizo ndoa mizizia?
Kwa nini? Ime happen. Ndio hiyo ndio mimi nakwambia. Amjaje nalala na mtu. Na mpaka waka wamepigia Podolski wanampatia shukrani za kazi yeye wangaipatana. Wajamwalika kwa harusi. Wakumwalika kwa harusi lakini nafikiri anaweza kupotea. Na amefurahia sana penye. Unajua kwa kiwanja perform. Mtu atalia. Mtu atapenda. Alma tapeli. Pia tunuzu kijana. Kuna yaka ingilia. Lakini at least ni kitu positive kutoka kwa Podolski sababu wenyewe ameenda chini sana kibol kutoka. Najua venye imehapa. Hizo ndio vitu nilikuwa nazo. Sijui nani yako na. Ndaku ni kurauka. Na bidii. Na bidii huyu. Sawa. Hata naona mume staga. Hata ni wafukuze safi. Kweli. Naona imeisha ya leo. Ndio mazidi. Tosha.